Jambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo. Kiswahili kidato cha tatu, kipindi ni cha nane. Mada kuu tunaangalia sarufi, ambapo tunaangalia viwakilishi. Nami ni mwalimu wenu Sarah Wamaila, karibuni tena. Tuanze na lengo la somo letu, tema shabaha. Kwamba kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze moja kueleza dhana ni wakilishi. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kufafanua aina ya viwakilishi. Viwakilishi ni nini? Viwakilishi ni maneno au viambishi vinavyosimama badala ya nomino ili kujulisha kitu kinachohusika ambapo jina lenyewe halitajwi. Kwa hivyo viwakilishi vikitumika, nomino haitumiki. Viwakilishi vinasimama badala ya nomino ili kujulisha kitu kinachohusika ambapo jina lenyewe halitajwi. Kuna aina mbalimbali ya viwakilishi. Tuanze na viwakilishi vya nafsi. Viwakilishi vya nafsi hivi hurejelea nafsi tatu katika umoja na wingi. Kuna nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. Katika umoja na wingi, nafsi ya kwanza kuna mimi. Nafsi ya pili ni wewe. Nafsi ya tatu ni yeye. Katika wingi, nafsi ya kwanza ni sisi. Nafsi ya pili ni nyinyi au ninyi. Nafsi ya tatu wingi ni wao. Mfano katika sentensi, sisi tutakimbia shuleni. Sisi imetumika kama kiwakilishi nafsi. Wao walitushinda mtihani. Wao walitushinda mtihani. Wao imetumika katika sentensi yetu kama kiwakilishi nafsi. Angalia aina nyingine ya viwakilishi ambayo ni viwakilishi vionyeshi au viwakilishi viashiria. Haya ni maneno yanayowakilisha nomino ili kujulisha kitu kilipo, kikiwa karibu au mbali. Kwa hivyo vionyeshi vinajulisha kitu kilipo, inaweza kuwa karibu au mbali. Mfano katika sentensi, huyu anaenda sokoni, huyu ndicho kiwakilishi kionyeshi. Hiyo ilikuwa tamu sana. Hiyo ndicho kiwakilishi kionyeshi. Kiashiria. Hawa hukimbia sana. Hawa ndicho kiwakilishi kionyeshi. Kwa hivyo huyu, hiyo, hawa, hivyo, hizo ndio viwakilishi vionyeshi vikitumika mahali pa nomino kuwakilisha nomino fulani inakuwa viwakilishi vionyeshi. Aina nyingine vya viwakilishi ni viwakilishi vya sifa. Ni viwakilishi vya sifa. Maneno ya kusifu, ya kusifia. Haya ni maneno ya sifa yanayosimama mahali pa nomino. Hivyo haya ni maneno ya sifa yanayosimama mahali pa nomino. Vivumishi vya sifa vinapotumiwa kuwakilisha nomino huwa viwakilishi vya sifa. Vivumishi vya sifa vinapotumiwa kuwakilisha nomino huwa ni viwakilishi vya sifa. Maana ya viwakilishi vya sifa ni kizuri, hodari, kubwa, mkubwa, chafu. Mfano katika sentensi, mkubwa atajengewa nyumba yake. Neno mkubwa ni la sifa. Likitumiwa kuwakilisha nomino inakuwa ni kiwakilishi cha sifa. Kizuri kimeraruka. Neno kizuri ni cha kusifu, ni cha sifa. Kwa hivyo ndio kiwakilishi cha sifa katika sentensi yetu, kizuri kimeraruka. Hodari ametuzwa zawadi. Hodari ametuzwa zawadi. Neno hodari ni neno la sifa. Imetumika katika sentensi kama kiwakilishi cha sifa. Tuende kwa aina nyingine ya viwakilishi ambao ni viwakilishi vya idadi. Vya idadi. Hapa husimamia nomino kwa kutaja idadi yake. Kuna idadi jumla na kuna idadi halisi. Jumla ni kama nyingi, chache. Idadi halisi ni kama moja, kumi, tisa. Mfano katika sentensi, moja alifauli mtihani. Moja alifauli mtihani. Neno moja ni kiwakilishi cha idadi. Nyingi zitarekebishwa kesho. Nyingi ni kiwakilishi cha idadi ya jumla, nyingi. Wachache walihudhuria mahojiano. No, wachache
ndio kiwakilisha idadi. And wewe ni idadi ya jumla. Kufikia hapo, niangalia aina ya viwakilishi, tukaangalia maana ya viwakilishi, ndio tunaweza kufanya zoezi lifuatalo. So la kwanza ni viwakilishi ni nini? Eleza viwakilishi ni nini? Swali la pili, tena taja aina tatu za viwakilishi na utoe mfano wa kila moja. Utaje aina tatu za viwakilishi na utoe mfano kwa kila moja. Basi kwa marejeleo zaidi kuhusu viwakilishi, unaweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha wanafunzi KLB, kidato cha tatu, toleo la nne. Kufikia hapo, iwapo una swali, pendekezo au maoni, waweza kutuandikia ujumbe kwenye nambari iliyoko kwenye runinga. Vile vile waweza kupata kwenye mtandao wa Facebook ama Twitter, Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi.